jina naitwa Juju Chino. Mimi ni mkaaji wa hapa. Nyumba ilianza saa moto ilianza saa 7:30. Nimeangua nyumba hii. Kila kitu hakuna kitu kulikawa. Nilikuwa tunanunulia watoto kukawa. Tusaidia watoto watoke kwa nyumba. Hivyo tumesaidiwa na mazima moto ilikuja kitu kama 8. Ndio. Hiyo stima ilikuwa imepotea, wakati stima ilirudi ndio tukaona, nikaona moshi kama inatokea. Wakati nilitoka nje nikaingia kwa nyumba, nikapata kama mtoto analala, nikamtoa. Sasa wakati nilitoa mtoto kutoka nje, moto ikasika nyumba yote. Mimi nilikuwa na biashara ya kushona manguo, masuti, kila kitu imeungua. Nimepoteza charani zangu zote, nilikuwa na charani nne. Sasa imeungua yote, hakuna hata moja imebaki. Hata vitabu zote zimechomeka, saizi hata uniform, hakuna kitu niliokoa. Kila kitu kichomekea ndani. Serikali atusaidie, atujengee manyumba sana sana, si hizi za mabati. Kama ingewezekana tupewe pesa ya kujenga nyumba ya mawe.